Dakika 90 zimekamilika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Young Africans goli 3, Tabora United 0. Aziz Ki anaandika goli lake la 18 katika msimu huu wa NBC Premier League. Niko na mzee wangu mzee Haji Sunday. Mambo vipi mzee wangu? Nzuri bwana, habari za siku kaka? Salama kabisa. Kwa mara nyingine tunakutana tena. Nashukuru, alhamdulillah. Siku nyingine ambayo unashuhudia mchezo mzuri kabisa kwa klabu ya Young Africans wakikabidhiwa ubingwa wao rasmi wa mara 30 baada ya kusalia na mchezo mmoja kabla ya kuhitimisha NBC Premier League ya msimu. Pengine ulikuwa ni msimu wa aina gani kwa upande wa Young Africans? Mimi nafikiri Yanga msimu umekuwa mzuri sana, kwa wameonyesha kiwango kikubwa, sio cha kushinda mpira tu peke yake, lakini hata kiwango kikubwa cha uchezaji. Imeonyesha ni tabaka ya juu sana katika nchi, na kwa kweli imeleta hata tishio kwa timu zingine kuona wanapokabana na Young Africans wanategemea kitu gani. Na hakika hata staili za mpira zinazocheza kwa Young Africans sasa hivi zimeonyesha wanategemea sana pasi nyingi na zenye uhakika, na hivyo kuweza kuwadhoofisha maadui wakati wote wanapokuwa zile pasi zinakwenda vizuri. Mbali na ubingwa, kulikuwa na vita nyingine ambayo bado haijahitimishwa, vita ya ufungaji. Na ufungaji wa safari hii hatuzungumzii ma striker, tunazungumzia midfielders Aziz Ki pamoja na Faisal Salum. Siku ya leo Aziz Ki anafunga late goal, lakini kwa taarifa zilizonifikia Faisal Salum naye amefunga. Unadhani kwa upande wako kiatu kinaelekea Azam FC ama Young Africans? Kweli kama unavyoona, si rahisi kugundua ni nani ambaye atakuwa top player wa kufunga magoli mengi, lakini ushindani ni mzuri, na mimi napendelea ule ushindani uwe wa haki, isiwe magoli mengine ya kufeki. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa kweli ni challenge kubwa kwa wachezaji hawa wawili ambao tutamatisha, tuone mwisho wake utakuwa vipi. Itakuwa ni ajabu sana, wengi wanasema hivyo, kama Simba hatoshiriki mashindano ya klabu bingwa endapo Azam FC atamaliza nafasi ya pili. Kwa kiwango alichokionyesha Azam FC msimu huu, unadhani na baadhi ya wachezaji waliokuepo nao, kitu gani cha kipekee tunaweza kukiona kuelekea katika mashindano ya klabu bingwa kama wakipata tiketi hii? Mimi binafsi ningependa sana mashindano haya kwa hapa tulifikia yafike kuwa na maana kwetu sisi kama nchi. Ni bahati mbaya naweza kusema kama Azam wakiwa nafasi ya pili, tutakuwa kidogo tumepungukiwa katika kuleta hamasa katika nchi yetu. Inapokuwa Yanga na Simba wanaingia katika mashindano ya Afrika, ni dhahiri Azam hana watu wengi kama alivyokuwa nao Simba. Pamoja na kuwa mimi nalisema hili nikiwa Yanga ndio timu yangu na Simba mpinzani, lakini ningependa sana kuona Simba inachukua nafasi ya pili katika mashindano hili kwa faida ya nchi. Manake iwepo timu ambayo haina watu wengi, tunashindwa kupata ule umaarufu ambao tunategemea tuupate katika Afrika. Timu maarufu kubwa za Tanzania ni Young Africans na Simba. Tetesi zinadai huenda ukawa msimu wa mwisho kwa Aziz Stefan Ki, lakini vile vile tetesi zinadai mrithi wake ni Clatous Chota Chama. Amesaini mwaka mmoja kuitumikia klabu ya Young Africans. Unadhani ni chaguo sahihi kwa Clatous Chota Chama kuziba nafasi ya Aziz Ki ambaye anahusishwa kuachana na Yanga baada ya msimu huu kumalizika? Kwa tetesi kuitegemea kujibu si rahisi sana, kwa sababu tupe tathmini yako kama ikitokea kuwa hivyo, Aziz Ki kuondoka na Chama kuingia. Unajua uzuri wa Aziz Ki ni kwamba ameshachukua miaka miwili, misimu miwili hapa karibu, na ana maelewano mazuri sana na timu ya Young African kimchezo. Lakini tukimchukua Chama, ni mchezaji mzuri, si mbaya, lakini itabidi atengeneze itabidi atengeneze manake mahusiano ya kimpira. Alafu Chama si mfungaji wa magoli mengi kama mashuti makali. Chama yeye ni playmaker mzuri, na wakati mwingineo sio wakati wote. Kwa mimi kusema kweli, Aziz Ki nimemwona ni bora zaidi kuliko Chama. Zimesalia siku chache kabla Haji Sunday Manara kifungo chake kumalizika rasmi. Kitu gani hasa umekimisi akiwa kama msemaji wa klabu bora kama Young Africans? Na je, unadhani akirejea kufanya kazi na Ally Kamwe itaongeza tija kiasi gani kwa klabu ya Young Africans na mpira wetu wa miguu Tanzania? Mimi nafikiri tumejifunza mambo mengi katika Haji kufungiwa, na tutarajie ni kwamba hamasa itaonekana zaidi, kwa sababu ni dhahiri watu wengi wana mapenzi na sana na Haji na usemaji wake, lakini nidhamu ni kitu cha muhimu sana wakati wote.
Haji mwanangu, na katika jambo hili naye amejifunza, na nafikiri tumejifunza wote kiujumla kama sheria inatakiwa ifuate mkondo wake inapotokea swala la nidhamu. Na mimi kama mzazi wa Haji nachukua nafasi hii kuelezea tu kama okay, nidhamu inatakiwa, lakini kuwe na haki katika hiyo nidhamu inafanywa. Haji sehemu zingine hakufanywa haki. Pengine ushawahi kukaa kumweleza kipi akifanye kama ikitokea adhabu hii ikaisha rasmi na akarejea katika majukumu yake? Haipendezi sana kuwa unazungumzwa vibaya kwa watu. Inapendeza sana uzungumzwe kwa uwezo wake aliyokuwa nao Haji. Lakini swala vurugu vurugu likizungumzwa sana halipendezi hata kwangu mimi. Ndio maana nasema Haji kaonewa, lakini nidhamu lazima ifuatwe. Neno langu la mwisho kwako, pengine unaweza kututajia kikosi chako bora cha msimu huu ikiwa imesalia mechi moja kabla ligi kutamatika. Ni ghafla mno kulijibu swali, lakini nachoweza kusema kuna baadhi ya wachezaji wengine katika msimu wameonyesha performance nzuri. Kwa upande wa goalkeeper Didike amenipendeza sana. Beka amekuwa vizuri sana katika ukuta defense, na kwa katikati Aucho amekuwa sumari mzuri sana kwa timu, amekuwa na uwezo mkubwa sana wa kupeleka mipira inavyotakikana. Mbele tulipata bahati mbaya, Pacome akawa muda mrefu anaumwa, lakini ameonyesha vile ushujaa yake. Lakini particular nazidi kumwekea Zengeli, ameonyesha utundu mwingi sana katika mpira na fimbo. Na kwa upande wa klabu ya Simba, kusema kwa kweli mimi naona kuna watu ambao hawatumiki vizuri lakini ni wazuri sana. Nani tu mwenye nywele nyuma, nani timu ya taifa? Beki ama mshambuliaji? Mshambuliaji wa mbele. Ya Simba, Kip Dennis. Amekuwa wakati mwingineo anacheza vizuri sana. Ni dhahiri ana uwezo mkubwa sana, lakini nafikiri kinachokosekana kwa upande wake ni yale maelewano ambayo yanahitajika tu. Na hivi karibuni tumeona wachezaji wengine wameingia katika klabu ya Simba, wamekuja juu sana, kama leo anatumia mguu wa kushoto nani? Edwin Barua. Barua na mwenzie mwingine alifunga juzi goli zuri. Chasama. Wameonyesha nao cheche zinakuwa kali sana. Nafikiri kuna mabadiliko makubwa sana katika nchi katika masuala ya mpira, kwa sababu hawa vijana tumeona katika mechi chache, lakini wanaelekea mwaka ujao watafanya vizuri sana. Nani mchezaji wako bora msimu huu? Mimi nafikiri Aziz Ki amekuwa mchezaji mzuri sana katika mpira, na Pacome vile kwa upande wa Young African. Lakini kwa upande wa Simba siwezi kosa kumsema huyo nani mwenye nywele nyuma. Kibu Dennis amekuwa mfano vizuri, sema kweli. Amekuwa kila akiingia anaonyesha uhai katika timu yake. Asante sana mzee. Asante. Shukrani. Yes, mfuatiliaji wetu na mtazamaji wa Crown Media, ni mzee Sunday Manara akigusia machache ya msimu huu pamoja na kile ambacho kimeoneshwa na klabu ya Young Africans. Jina langu ni Pablo Almas na hii ni Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.